Wakati wabunge wengine walikuwa wanaongea hapa, watu wanaongea kama vile hakuna jambo kubwa kitaifa. Yao unaweza kaangalia pale, nilikuwa mnamuona kaka yangu mheshimiwa waziri mkuu angalau anaangalia, mheshimiwa Mkenda profesa anaangalia, na waziri wa ujenzi. Wengine tuna chat, tunaongea ongea tu. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti. Haiwezekani. Ndio mmepewa dhamana kusimamia haya. Taarifa ya CAG, rais amesomewa mwezi wa tatu. Leo ni miezi sita, mmefanya nini kwenye ofisi zenu? Hivi ni kweli katika instrument ya waziri ulipopewa pale wizarani hakuna namna ya kuwajibishana pale katikati? Hakuna management team mnaweza mkakaa mkasema hili limesomewa kwa rais kutoka kwenye CAG, muhusika ni fulani fulani, angalau mumfanyie uchunguzi wa ndani? Haiwezekani jamani, tumefikia hapa. Toka jana na leo kila mbunge akisimama anaongelea hayo hayo. Sasa tufanyeje? Tunamshauri mheshimiwa waziri avunje baraza la mawaziri. Mheshimiwa rais avunje baraza la mawaziri kuanzia kesho. Huo ndio ushauri wangu, kwa sababu ya moyo unaniuma sana. Sio kama naona wivu, na mimi nilikuwa huko soma nataka kurudi. Hapana. Lakini tulipofikia ni pabaya. Nchi inakufa sasa. Sasa twende wapi? Na nyie mnaotaka kuwajibisha watu, hamtaki kuwajibisha. Wanafanya kazi mawaziri wawili. Unamwona tu Mchengele huko anachukua hatua na nini? Sasa tuko nyie ndio fanya nini? Hakuna kabisa jamani. Yaani hela zinaliwa hivi, alafu tunaenda kukamata wenye kazi za ng'ombe na kuku mitaani. Mawaziri mnakuja hapa mnajibu maswali, oh, huko atakayefanya hivi atachukua hatua. Mbona nyie mshindwe kuchukua hatua? Mbona CAG ameenda maabara, amepima malaria kwa mama, malaria ni hapa. Sasa tukupe dawa. Hamtaki kuchukua hatua, hamtaki kunywa hizo dawa. Sasa tufanyeje sisi?